tunakuwa tunapata shida. Units zimeenda nyingi, units zimeenda kidogo, mara wapangaji wanagombana, sio? Sasa unit ya umeme ni nini? Unit ya umeme ni kipimo cha umeme ambacho tuseme labda taa yako umenunua ile ya wati 25. Imewaka kwa muda gani? Sawa. Ile hesabu ikishazidishwa ndio unapata, ukigawanya kwa 1000 ndio unapata unit ya umeme. Hapa nimechukulia mfano wa friji ambayo ina wati 127. Sawa? Nikazidisha kwa masaa 24. Nikagawa kwa 1000 nipata unit 3. Friji nyingi sana utakuta mtu analalamika, wanazima kila kitu lakini bado umeme unaenda mwingi. Kumbe friji tu inatosha kula unit 3 kwa siku. Sawa eh? Mwenye swali, tunashare uzoefu. Nimeweka presentation ya kifamilia kabisa. Sawa? Labda mtu ana experience tofauti anaweza kaongea, si ndio? Hapa kuna chati ya friji inaonyesha ukubwa wa friji, wa ukubwa wa friji na wati zake. Wangapi wakienda kununua friji wanaangalia wati ili kusudi asije akatumia umeme mwingi nyumbani kwako. Lakini ukishaona milango mitatu unabeba. Ukienda nyumbani unaanza kugombana na wapangaji. Alafu kuna hii chati inayoonyesha TV. Sawa? Kadiri inavyozidi kuwa na nchi nyingi ndio inazidi kukula umeme mwingi. Watu wengine tunasema TV haili umeme. Lakini hiyo TV hiyo kuna wakati inawashwa sebuleni hamna mtu. Washangaa unit 2-3 TV inakula. Kwa mfano ukibadilisha, ulikuwa na nchi 21. Mungu bariki, maisha yamekubali, umenunua 42. Unashangaa ghafla. Unasema TANESCO amekuaje? Kumbe wewe ni kwa sababu umebadilisha TV tu. Kuna wakati fundi unamwambia kumbe umenunua TV, yeye anakuambia ni yes. Anakuja kuchukua anarudishia kwa sababu TV bado ipo. Hamna mabadiliko yoyote. Sawa? Saa nyingine kabla hujaamua vinginevyo ni vizuri kutathmini vifaa vyako vya ndani. Je, ninavyotumia ndio unit sahihi? Hapo inaonyesha nameplate ya nani ilipo. Ukienda kununua friji, compressor ndio inakuwa imebandikwa hii. Sawa? Kwa hiyo compressor hata hivyo imefichwa mno mpaka kuja kujua. Umeona pale imeandikwa FN57. Ukiwa na ile chati ndio unakuja kulinganisha, je, kumbe ni wati 127. Kwa hiyo utaamua wewe, je, ni ununue ya wati 232? Ina maana hii itakuwa inakula sana kuliko ile za juu yake. Na kuna wengine wanasema nani friji inakula wakati wa kwanza tu, si ndio? Sio kweli. Yaani friji inakula umeme muda wote. Kwa kwanza ndio, kwa muda mfupi kwa sababu ina mota ina start tip alafu inaendelea. Wewe unawasha tu masaa 24 unasema friji hili umeme. Kwa masaa 24 inakula unit 3. Alafu kuna water pump. Kuna wengine mtu akija ukampigia hesabu anagairi kutafuta fundi, kumbe anaona ni sahihi kabisa anacholipia kulingana na vifaa hivyo navyo. Kwa hiyo kuna water pumps, kuna AC, kuna vitu vya kama hivyo. Kwa muda mrefu tumepikia majiko ya umeme. Wapo kati yetu waliopata madhara na tumeyasikia mengi kuhusu ajali za majiko hayo na malalamiko ya kuwa yanatumia umeme mwingi. Geared Engineering Enterprise, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya umeme, tumekuletea jiko la umeme la kisasa na la kipekee, induction cooker, jiko janja linalotumia nguvu ya usumaku kutoa joto la kupikia na halitoi mwako. Linatumia umeme kidogo, linapika kwa haraka, ni salama, rahisi kusafisha na ni touch. Lina child lock na timer. Ukiipua sufuria, linajizima lenyewe. Jipatie la plate 2 kwa shilingi 300,000 au la plate 1 kwa shilingi 130,000 tu. Tupigie leo 0785-911-260 au 0655-290-333. Kwa Dar es Salaam tunafanya free delivery na nje ya Dar utachangia gharama za usafiri. Geared Engineering Enterprise. Pika kisasa. Maarifa yako vitabuni, lakini maarifa kuhusu misingi ya umeme utapata katika vitabu vya Injinia Warda Esther Mashmak vinavyotoa elimu ya umeme kwa wadau wote, kuanzia watumiaji, mafundi, watengenezaji na wauzaji wa bidhaa za umeme na kadhalika. Jipatie nakala yako kwa vitabu vya Elewa Misingi ya Umeme, Tambua Moto katika Hatua za Awali, Electrical Standards and Principles, pamoja na Transformation of Identification of Cause. Tupigie kwa namba 0785-911-260 popote ulipo, kitabu kitakufikia.